Asentunde yende nigo mbunge South Mugirango Moske Silvanus Osoro aboliwe wesoke na kusabu kwa vira aso waka aso wetie finance bill ya 2024 yu yaene kia ukurubika na okonene kuruwa saba saibi kiumbigia Gen Z okuwa na Neta ya TV asensemi yu ya South Mugirango nigo abamenye abo ba orokirio gotago kiwa kwabo amo ne kona chakwa ye omobunge Silvana Sosoro asibaganiria sokie na gosaba mabera buna babunge korwa sechinse mochinde. We are not coward to say this, and I said from the beginning that a man is born once and he can die once. Our honorable Silvana Sosoro, South Mugirango is your nation, it's where you govern. They have said you did a mess. Like other people, other MPs, they have apologized to their electorates. Ata wewe, punguza kiburi, omba msamaha kwa hawa wananchi wa South Mugirango. Sababu, iyo bili ingepita, tunaambiwa kama shilingi 100 ingetumwa na 45 shillings. Kuna mtu anaweza afford kitu kama hiyo? So wewe tulikuchagua kama mwakilishi bunge wa eneo la South Mugirango. Please, be sober. Come back to your people so that 2027 ikifika, the ground is safe for you. Ukiona watu wakiandamana, wamekataa kwa sababu hawataki kiburi ya waheshimiwa wetu. Silvano Sosoro, toko motevinga nere buyachichia se ewodi ya wikanga, asave amavera se ngenja saineti e finance bill. Gona otuwarako sabanga omuheshimiwa ito, ochichiega iga wikanga, osava amavera, elinda tunyara kubatuko suka kuchibusio. Tu asabira mavera gocha sore ngonye toko goserete. Ngonye go toko goserete saba mavera. Bona sama sama lieta Dominic Mugusu. Aiga singu kwa na kurwa South Mugirango. Boikanga wote. Iko tuari kupolio mwesimi wo soro. Andonsi ya sore. Tu asabira nga o saba mavera gocha se ebichana via South Mugirango. Ega kogera South Mugirango ni kwa njete lakini kwa kore tama moja singe nchiyo okora mistake yokuaka umuswato libwe bwechibesa ugaeta na butwari kusabana na ki mpiwe twari kusabochiche oto sabama avera ma ile kitambo ya kupatiwa pesa kidogo kuimba mtu fulani kupatiwa kazi kadogo hivi unaanza kumtu mtu fulani atunanipatia pesa fulani niwe blogger yako. Those are not things of this day. We are in a different dispensation where the youth have said they want to see their rightful measure.